Karibu. Watu 17 wamefariki kufuatia ajali mbili katika maeneo ya Voi na Kilifi mapema hii leo, huku watu 12 wakifariki papo hapo baada ya basi lao lililokuwa likielekea Mombasa kutoka Nairobi kugongana na lori. Huko Kilifi watu 5 waliangamia kwenye ajali baada ya matatu ya abiria kugongana na gari la watalii. Na Ferdinand Omondi anayeandaa taarifa hiyo muda usiokuwa mrefu nitakuletea kwa ukamilifu. Tukiendelea na taarifa zetu, ni siku 8 kabla ya uchaguzi mkuu. Sauti za wito kwa Kenya kuandaa uchaguzi huru na wa haki zinaendelea kuongezeka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry, katika mazungumzo na rais Kibaki kwa njia ya simu, alisema huu ni wakati wa Kenya kusimama pamoja kuhakikisha uchaguzi wa Machi 4 unakuwa wa huru, haki na usiokuwa na vurugu. Ujumbe wa Kerry unakuja wiki 3 tu baada ya rais Barack Obama kusema kwamba Marekani haimshabiki mgombeaji yeyote wa rais na kwamba Kenya wana haki ya kumchagua wamtakaye. Ujumbe kama huo pia ulitolewa na Kofi Annan. Taarifa ya Annan kwa niaba ya jopo la watu mashuhuri wa Umoja wa Afrika kwa watu wa Kenya ilisema uchaguzi huu lazima ufuate misingi ya utawala bora wa kisheria, usimamiwe kwa uadilifu na maamuzi ya Wakenya yaheshimiwe. Annan aliongeza Wakenya watumie uhuru wao kuwachagua viongozi wao katika kipindi hiki muhimu cha historia mpya ya Kenya, hasa ukizingatia kwamba uchaguzi huu ni wa kwanza kufanyika kufuatia uchaguzi uliokuwa na matukio ya kusikitisha ya mwaka 2007. Annan aliwaambia Wakenya kwamba huu ni wakati wa kutibu majeraha ya uchaguzi uliopita na kujenga mshikamano wa kitaifa na kujenga uchumi wa Kenya mpya.